tukikosa mvua kuna vitu vingi inatokezea. Kuna kuanga na magonjwa mingi. Watoto wanakuanga na heat rashes, malaria ndio hiyo. Yaani vitu vingi tu. Watu wanaathirika sana. Kwa familia, mzee wangu aliumwa na nyoka. Tulikuwa tunategemea, alikuwa anatushughulikia sana, anatukulisha. Alikuwa hata karibu atujengee nyumba, sasa nyoka ikakalisha. Kwa hospitali huku kwetu haswa hata madawa zipatikane. Na saa zingine tunarudi tukitumia kienyeji. Tunaweka jivu ya kawaida kuzingira compound mzima ili kuzuia manyoka na inge isiyo inakuja kwa nyumba kumwa. Tukisaga saga matawi na tunashikilia hapa mali imeumwa. Inapunguza uchungu lakini bado mtu anabaki akiwa ameathirika. Hali ya anga imebadilika huku kwetu haswa Marsabit. Kukiwa na mafuriko, manyumba zinabomoka, maji ni mingi na watu wanakosa malalo na wanakosa mahali pa kukaa. Malaria ni kubwa pande wakati ya mvua. Na typhoid. Hakuna latrini. Na unapata watu wanakunywa tu machao kwa mto Tairet. Ndio unapata watu wanahara kwa sababu ya maji chafu. Sometimes kama hakuna dawa unacharibu kutafuta daktari ya kienyeji, unasukumia tu ndio uende hospitali, kwa unaenda hospitali. Wakati wa mfuriko maji yenye tunatumia ni ya silanga na zile mizoga ya wanyama yote zinaoshwa kwa silanga na maji inakuanga chafu. Na hiyo maji tu ndio tunatumia kwa kukunywa, kwa kuoga na kwa kufua kwa kila kitu. Na hiyo maji yenye ni chafu ndio inaleta kipindupindu kwa kuharishwa na kuendeshwa. Kwa hivyo, hii maneno ya climate change ina affect wa mama na watoto kuliko wanaume. Kwa sababu wanaume anaweza enda anunue maisha yake atazani. Mama anang'ang'ana kukunywa mto direct.